tulikuwa tunaomba gavana wetu kama anaweza tusaidia atuwekee security rights kwa hii soko. Hata kama ni katikati kwa hizi sheds ambazo zilitengenezwa na alikuwa ameshizitengeneza na Ndirito Mridhi ndio alitengeneza. Unaweza tuwekea hata kama ni security rights, tuongezee pamoja na hata security rights hizi ziko huko ambazo hazifanyi kazi. Kwa sasa hazifanyi kazi. Zina mara moja zinakuja, zinapotea, mara zingine zinapatikana. Inakuwa ni shida sana. Tungeomba tuwekewe hata kama ni hizo security rights. Upande wa security tena hata kama ni askari wetu wako hapa juu. Wanaweza hata tusaidia kwa sababu hapa wezi wamekuwa wakituhangaisha. Kwa mfano juzi kuna hata mwizi ambaye tulishika akiwa ameingilia kwa mabati juu. Kwa mabati juu aliingilia kwa mabati juu ya nyumba, akaingia alikuwa anataka kuingia kuvunja nyumba, bahati nzuri naye tukampata. Upande wa juu kuko sawa. Kwa sababu ukiangalia pande ya juu kuna hizo pavement, hizo cabros zimetengenezwa. Lakini tukienda upande wa chini unapata mashimo, unapata yani matope kila mahali. Huko hata makustomer hawafiki kwa sasa. Sasa tungeomba hata kama ni Joshua Irongo bana, tusaidie tafadhali. Ututengenezee, utumalizie hii soko, upande wa chini tumalize. Upande wa chini tukishamaliza hakuna mahali customer atakuwa akiona shida ya kufika.